Hili ni swala la kuomba wewe. Kana madiwani. Wilaya hii ni tajiri sana. Tajiri sana. Ina ardhi. Mungu amewapa ina mvua. Tusiridhike na mafanikio tulionayo. Tunaweza tufanikiwa hapa hivi. Sikuwa ni bwana mtani, lakini sitani kweli. Wewe unakuja na wilaya kubwa ya maana hivi. Yenye ardhi kubwa yenye rutuba hivi. Sio ni matrenda ya kilimo. Ni mna bado na angalia na jembe la mkono. Yetu ndio alima eka moja, mbili, nusu eka. Alifanya nini? Lakini ana mashauri mwenye kiti, si mna ardhi ya umma. Kwenye vijiji si mna ardhi za umma. Kwenye kata si mna ardhi ya umma. Tuwakusanye vijana wetu, tuwape eka kumi, tuwasimamie walime, wapate faida. Ndio maana mnapata wavamizi wengi wa ardhi kwa sababu hamtumii kila unawahitaji ardhi. Kwa mwenyekiti tunaweza tukachagua wilaya analikata hata mbili tatu mkurugenzi. Tukachagua open land, yani ardhi ambayo haijatumika, yani ardhi ya umma. Tukatafuta vijana wenye nguvu wanaopenda kulima. Tukawakusanya, tukatafuta vijana watano, tukatafuta eka kumi. Hata kidogo tuka kwanza, au eka ishirini. Tukawawezesha mbegu, tukawawezesha na madawa, tukawasimamia wenyewe, wakalima, wakavuna. Alafu tukaendelea na hiyo mchakato kwenye maisha yake. Mimi naamini tukiamua kutumia ardhi nzuri ya Kahama, tutabadilisha sana mfumo wa maisha ya Kahama. Kwa naomba mwenyekiti, tutafute maeneo yale ambayo sio kufika misitu, ni maeneo ambayo bado tayari ni mashamba yanaanza kulimika. Alafu kila kata, natamani mwakani mwenyekiti, mkurugenzi kama Mungu atakuwa kutupa afya njema. Mwakani angalau kila kata tuwe na kikundi kimoja tu cha vijana cha kilimo. Kimoja tu. Tutaanza na eka kumi, vijana watano. Ili kila kijana tutaomba eka hizi mbili. Sisi tukamsaidia kuandaa ile shamba na tukasimamia mpaka na mavuno, tukajiridhisha kiwango gani. Tukiwa na vijana kumi watano kila kata, kwa kata 23 tuna vijana wangapi? 10 mara 23 230. Tukapata vijana hao 230. Maisha ya vijana hao. Production hapa nimeambiwa ekari moja ya mahindi inaweza kuzalisha mpaka gunia 13. 15 sio? 15 20. Hata tuseme minimum 15. Kwa hiyo kwa ekari 10 ikilima vizuri tutakuwa na gunia 100 ngapi? 50. Leo tunazungumza gunia 100 shilingi laki na nusu, sio? Anachukua hapa laki moja, magunia 150 ni shilingi ngapi? Wale wanahesabu. Laki moja na nusu, laki moja, magunia 150. Hamjui sasa? Kwa miezi mingapi? Miezi mingapi? Mnayo milioni 10. Na tano. Mkitoa gharama shilingi milioni 5, mnakuwa na milioni ngapi? 10. Ukilima mara mbili milioni 30. Sisi kama mnaona hizo hesabu. Nani mnayo na mvua ipo. Kwa lazima tukubaliane na hili. Sawa, tunapaswa tutakazo, lakini angalau kata tuamue kata ambazo hiyo ardhi ipo, walete kikundi cha vijana kwa ajili ya kulima. Na hii kilimo naifundisha ninyi msimamia tu. Mnapalilia wenyewe au mnaweza kutaka vibarua. Tuta transform maisha ya watu wetu. Lakini kwa sababu kina mama. Wilaya hii haipaswi kulia habari ya njaa ya watoto shuleni. Hampaswi kulalamika watu. Hampaswi. Ninyi ni wilaya tajiri mno. Mgeukie mwenzako mwambie sisi ni matajiri sana. Mgeukie mtu kama atakaye kusikiliza mwambie sisi ni matajiri sana. Ni kwa kwetu kutumia akili yetu nataka kutumieje? Tumia akili mingi na mdamini kusengenyana na kusemana huku. Tutumia akili hiyo kutafuta fedha. Sindio eh? Tumia akili hiyo kutafuta nini? Fedha. Mkurugenzi anasema hela zipo, nini hapendi kuchukua pesa. Kwa namna kwenye eneo hili mkurugenzi, hebu tukubali tofauti. Tujifungie mahali. Never think. How can we transform our community? Tunabadilisha hiyo mfumo wa maisha ya watu wetu. Tunaridhika hivi. Tutafute shamba, tuwe na mama eka 10, tunapanda eka 20, tafute eneo, tuchukue mashamba. Tunao eneo na kutosha ya umwagiliaji. Vikundi hivi leo tusije watu wazungumza habari ya milioni 2. Tungewapeleka kwa
hela ya mbegu na dawa, wakivuna wanarudisha pesa zao. Mna skimu za umwagiliaji ngapi? Au la iko imoja ile na mwezi